We dada, dada. Eh, jamani, yani nakuita toka kule jamani, hata unisikii jamani. Napiga kelele, napiga makelele yote dada, hataka hata kunisikia. Kitu gani jamani? Sana kuzara kwa kitu gani? Umeniita pale unanitolea tu macho. Uongee useme chochote, mimi nifanye nini sasa? Mimi nimesikia kitu gani kama umeitika kama umekaa tu kimya jamani. Haya, nakusikiliza sasa. Mimi nakutaka. Twende karale. Wewe, ukanae na mimi? Eh. Una uhakika kwamba hautumii kabisa dawa yoyote? Sasa mimi natumia dawa gani? Eh, maskini, pole. Unaumwa? Unajua nyinyi ndege mmeenda kuwasumbua huko wachungaji huko nani makanisani. Mmeenda kumsumbua mwamposa wa watu. Anawapa maji paka vidumu mnakunywa. Lakini hamna chochote ambacho mnachokifanya kwa sababu mnatukataa sisi wanaume. Wewe sitilie gundu. Sitilie gundu kitu gani mimi nakutaka? Sinitilie gundu. Tie gundu kwa nani kwenda wapi kitu hicho na ni kwenda wapi huko kwio? Mimi wewe unajua unajua usinisumbue. Tukalale hem njoo bana. Kani zibua kitu gani njoo wewe? Tuna tukalale nini bana wewe? Unajua nani choro? Ndugu yangu. Unajua kuna vitu vingine unaweza kuwa unafuatilia mchongo lakini kuna watu wengine wanasababisha michongo haiendi. Yaani wanakwambia ukiwa unafuatilia michongo kumbe na michongo yenyewe inakufuatilia. Yaani michongo naifuatilia na michongo inakufuatilia. Na michongo inanifuatilia mimi kwa nyuma. Sijui kama unanipata hicho. Nami nimekupata. Umeona? Yaani mimi kuna dada mmoja namuelewa sana. Unjua? Yaani nilikaa kwenye vyumba vyote vinne vya moyo. Dada gani huyo? Wewe acha tu. Sijuzi nikamfuata pale mbele za watu kwa mama Ima. Sema wewe ulichokosea kitu kimoja. Mwanamke wote ungemfuata mbele za watu. Anakuona wewe hauna akili. Mimi si nikaona kwamba ni unyama, kwamba ndio mimi ataaba ndio ataniona kwamba ndio na show love kwake. Basi alinitukana. Lazima kutukane. Unajua? Nipate haibu. Hajua haibu. Nikasema umukali umumukangi. Hehehe. Angalia huyu hapa. Anapita memoni. Memoni. Acha. Acha. Yani hata nilipo hapa mimi mwenyewe ninachokiwaza. Nitafute muhanga kwa chochote kile. Yani kwa chochote. Sasa kama naamini mimi sasa shida yako nini? Haina shida. Uniachie mimi ndugu yangu. Unaweza? Mimi naweza. Director. Director. Chief mkuu. Haina shida. Nakuachia wewe. Sawa. Haya. Mzee, anasemaje? Andaka ubuyu. Rangi. Rangi. Haina shida. Ubuyu tu. Ubuyu tu. Umeona ile kopo? Hata kama akitaka roti. Yeye anataka mmoja. Hata kama akitaka roti. Muda time. Mimi siwezi kutetemeka kama mayere. Thank you over. Nataka ubuyu tu. Haya hapa. Mpelekee, mwambie. Hey. Anataka ndizi. Banana. Banana. Ujana hata na huko na kitu kidogo. Vitu vidogo vidogo tu. Bwana huko na vitu vidogo vidogo. Vidogo vidogo tu. Kata ndizi mpelekee. Ha? Kata ndizi mpelekee. Hata kitaka mkungu mzima mimi nitamletoa Bukoba. Ha. Najua mapenzi na dali dunia. Kata. We kata tu ndizi nimechukua ile la boma hizi. Ile la boma? Eh. Kata mpelekee. Ndugu yangu, kazi imeisha. Emni nielekeze nenda na pozi gani pale? Nenda na jicho la usuda. La usuda la pembeni. Hey.
Haya ngoja. Kwa hiyo wewe nenda. Mimi niende tu. Kila kitu tayari. Haina shida. Kazi imeisha hiyo. Aha, ongea sasa. Eh? Hey, Mungu wangu mimi jamani. Tayari. Wewe kaka unatafuta nini lakini? Sana kutafuta kitu gani akatoku vitu vyangu umekula. Nitakutia mwizi sasa hivi nimekuchoka. Utaniitiaje mwizi sasa? Unajua nitakutia mwizi. Unajua kama unanikera eh? Kuna mtu hapa kana nani? Yaani mtaa wote nisipite kwa amani unanisumbua tu wewe unanisumbua tu. Acha kunizingua basi wewe naye bana. Kuna mtu hata nimempa ubuyu ukasema kwamba unataka na ndizi nikamletea vitu vyote hivyo. Alafu sasa hivi unasema kitu gani tena unamaanisha nini? Kwa hiyo mimi unanihonga ubuyu. Si ndio amesema kwamba wewe unavitaka nitakuhonga mama zote ujinga. Kwa hiyo mimi nadanganyika kwa ubuyu. Unaona kabisa mimi ukiniangalia vinafanania na ubuyu. Ndizi. Nipe vitu vyangu. Zote ujinga. Yaani mtu kaja kabisa pale anasema kwamba nipe kitu fulani. Alafu unafanya kitu gani tena? Oh shit man. Shit man ya kwenda wapi? Nani tena? What is going there man nigga? Shihoni haya ya nyoko. Yo baby. Tuwani bana nini bana. You looking amazing. You looking swag, no? Swag. I'm a black America. Black America. You know what I'm talking, nigga? Wewe bana. Yeah, what's going on? What this? Oh, shit, man. This is a mmoja tu ananisumbua. Huyu kala ubuyu wangu na ndizi. Achana naye kichana nasumbua. Yeye alikuwa anasema kwamba ananitaka mimi. Nikamtuma mtu amekula vitu vyangu afu sasa hivi amekula ubuyu wangu na ndizi. Wewe shika adabu yako. Shika adabu yako hiyo kuyo. Koma mwenyewe. Oh, shit. What are you talking? This is my girl, nigga. What are you talking about? She's my girl. I'm talking about ubuyu wangu na ndizi zangu amekula. Oh dang man! Ah! Oh shit! Bastora, what are you talking for my girl, bitch? You know, bitch. I'm a swag, bitch. I'm a black America, bitch. Yeah. Black America, bitch, man. I'm a black America. Yeah. I'm looking like swag, man. Yes, man. You know what I'm talking, man, nigga? Yeah, no. I mean, I know. I'm a Beyonce. Yes, a Beyonce. I'm gonna kill you, man. Angalia. America kwenye shingo, baba. Oh, dang, man.